tumesema sisi tuna one leader and that is William Ruto, na tuta support ye 2017 na 2022. Sikiza wewe umesikia goro jitke kegas murgomi. Yes sir, wale hapa nimesema tuna one, sisi tukwe kale nyingi tuna one leader ambayo tuna support 2017 na 2022. Asante sana. Kwa hivyo hakuna ya conflict. Asante sana. Hakuna wale hapo. Asante. Aliteuliwa kufanya translation ya speeches ya huyo mama. Hiyo ikaenda katika history kwamba ni mama ni mtu ambayo anajulikana. Tukajua yeye. Ingine ni mambo ya economy ya Narok na Masai kwa general. Wakati ule wa enzi ya mzee hayati Jomo Kenyatta alipokuwa, ilikuwa ni mpango kwamba nchi ya Masai iwe pahali ambayo itatoa ngano yote ambayo Kenya hii inahitaji, kufuatana na study moja ambayo ilifanywa na watu wa Canada. Alafu wakati huo ikawa ni kwamba ndi mama ambaye alikuwa influential katika county council, alikuwa ni mmoja yao ambaye alileta mambo ya bale, mambo ya ngano, na tena walikuwa wakishirikiana na Ole Ntutu senior, walikuwa wanashirikiana na Ole Nampaso, Ole Sambisa, Ole Kwanjela, na yeye alikuwa na tea His Excellency the Jomo Kenyatta na Bwana Moi. His Excellency Moi alikuwa rafiki yake sana, na alikuwa anafuata yale ambayo anasema. Imesemekana kwamba wakati wa 74 na 78, 79 aliambiwa asisimame. Wakati huo ilikuwa ni kwamba ndi mama ambaye anapenda mambo ya bansikizano. He was a good in reconciliation. Alikuwa na tea His Excellency Jomo Kenyatta na His Excellency Moi. Alikubali kugawa viti na Ole Tipis. Alikubali kwamba awe mjumbe katika Narok North na yeye awe chairman katika county council. Hiyo ilikuwa ni heshima na kwa ajili ya mzee Moi ambaye alikuwa akipenda. The mama then alisaidiana na watu wa agriculture wakati huo, pamoja na Ole Sabashina, Ole Tiptip, John Kidd na wale wengine ambaye walikuwa kwa kina Ole Tikis, kuhakikisha kwamba nchi ya Masai inalindwa. Kwa maana siku hiyo kulikuwa kwa watu wanataka kukuja kuchukua mambo ya mashamba katika Masaini, lakini ilikuwa ni lazima wa Masai wasaidiwe wasichanganywe shamba. Na ikaundwa kitu moja ilikuwa inaitwa group ranching, title ya wa Masai as a group in order to protect them. Huyo sasa ndio alikuwa ndi mama alikuwa anapigania. Mao imesema mara nyingi kwa hivyo sitarudia, lakini roho yake yote ilikuwa Masai. Hata ile ilikuwa inaitwa Malela, tabu zote ile alikuwa nazo ilikuwa ni kwa ajili ya Mau Narok na Mara River. Sitasema mengi kwa maana ndio watu wamecheka. Yale tu ambaye ningesema ni kwamba ndi mama ametuacha. Wakati mmoja alikuja KU South kufanya harambee kusaidia shule tatu. Mmoja anaitwa Turesha, naitwa wengine Mwen, na wengine anaitwa Kawachi. Na ile pesa ambayo walisanya kwa Wamasai iliwezesha sisi kupandisha hizo shule, na tulikuwa tumepanga kabla hajakufa kwamba aje huko na wale wa Masai wote akina Ole Njue, ile mtu yake mmoja sikio mrefu na ole Rokiten, yeah, wale wenyewe ambao walikuwa wanaendesha hapa Pansaili. Yeah, sasa hiyo tutaipoteza na hatutaweza. Pengine tutatafuta mama aje tuonyeshe hizo shule. Kwa hivyo mama, pole,
na nyinyi mkae kama family. Muungane kabisa muwe na united, usikubali watu kutenganisha nyinyi. Na Mungu abweke mahali pema peponi.